Taarifa ya kujiuzulu kwa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi imeibua sintofahamu na maswali mengi. Kwa kweli maswali haya si kwa sababu umma haukutarajia. Imekuwepo minong'ono mingi kumhusu na hata uhusiano wake na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo maswali haya kwa sehemu kubwa ni kuhusu sababu hasa ya kujiuzulu na namna alivyojiuzulu. Angalau kwa sasa mamlaka rasmi zimethibitisha kwamba taarifa hizi ni za kweli na kwamba Rais Samia mwenyewe ameridhia takwa la kujiuzulu kwa Nchimbi. Lakini bado kuna maswali kadhaa ambayo hayana majibu hadi hivi sasa. Kwa mfano, kwa nini taarifa ya awali kabisa ya kujiuzulu kwa Nchimbi haikutoka kwa Rais Samia mwenyewe? Kweli nyakati zingine kiongozi husika mwenyewe anaweza kutoka na kutoa taarifa, lakini mara nyingi hiyo humaanisha pia kwamba mazingira ya kujiuzulu hayakuwa ya kawaida na pengine yalihusu kuharibika kabisa kwa kiwango cha juu cha uhusiano. Ndio kusema ndivyo ilivyo kwa Nchimbi. Tangazo hili linakuja kupitia mtandao wa kijamii ambao si tu kwamba si nyenzo au jukwaa rasmi la kutangaza uamuzi nyeti kama huo. Mara ya mwisho kwa akaunti hiyo kutumika ilikuwa mwaka 2023, ikiibua maswali mengi juu ya uhalali na uhakika wa akaunti hiyo. Kwa nini Nchimbi hakutumia njia na majukwaa rasmi kutangaza uamuzi wake? Lakini sehemu ya maudhui ya barua ya kujiuzulu pia inaibua maswali mengi. Katika aya ya pili ya barua yake, Nchimbi anasema mnamo tarehe 27 Agosti 2025 alimhakikishia Rais Samia kwamba siku akiona anahitaji makamu wa rais mwingine ataachia nafasi hiyo. Nitanukuu, nimejiridhisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu, mwisho wa kunukuu. Sasa ndio kusema Nchimbi aliona dalili kwamba asingeweza kufika hadi mwisho wa muhula wa Rais Samia. Hii ilionekana lini? Kama ni mwanzo kabisa wa safari yao, kwa nini bado alipewa kuwa makamu wa rais? Ni ishara gani mpya aliyoipata hivi sasa Nchimbi ilivyomhakikishia kwamba Rais Samia anataka mabadiliko? Na ni mabadiliko gani haya? Barua hiyo inaonekana kuandikwa na kusainiwa tarehe 25 Agosti 2026, lakini Nchimbi anasema tarehe rasmi ya kujiuzuru kwake ni tarehe 4 Septemba. Kwa nini hakujiuzuru tarehe hiyo 25? Au kwa nini hakusubiri aandike na kusambaza barua yake tarehe 4 Septemba? Unachofahamu ni kwamba kati ya Jumatatu ya wiki hii hadi tarehe 4 Septemba kuna msururu wa vikao vya chama na hata bunge pia ambavyo vingeweza kuamua hatima ya Nchimbi. Ndio kusema Nchimbi amefanya hivi ili aondoke kwa namna anayoitaka yeye na si kufukuzwa. Mjadala mkubwa zaidi juu ya mpasuko huu uliibuka pale Nchimbi alipotoa wito kwa wananchi kusimama kidete na kudai katiba mpya. Una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Wengi mitandaoni wanaamini hilo ndilo lilomponza Nchimbi. Na kama ni kweli, je, ndio kusema katiba mpya imekuwa mwiba kiasi hicho? Na itapatikana kweli katika mazingira haya? Natamani ningekuja na majibu ya maswali hata moja tu. Lakini kama nilivyosema, inawezekana tusipate kabisa majibu ya swali lolote kati ya haya tunayojiuliza. Taarifa za kujiuzulu kwa makamu wa rais wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi bado zimekuwa ni taarifa zilizoacha wengi katika mshangao na kwa gumzo kubwa, licha ya baadhi kusema ni jambo walilolitarajia. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu kwa Dr. Nchimbi kuanzia Septemba 4. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, taratibu za kumpata makamu wa rais mwingine zitachukuliwa. Mrithi wa Nchimbi ambaye anakuwa makamu wa rais wa kwanza kuhudumu kwa muda mfupi zaidi wa chini ya mwaka mmoja atakuwa makamu wa tatu chini ya Rais Samia. Watu mbalimbali wametoa maoni yao jinsi walivyopokea taarifa hii, wakiwemo wanasiasa.
Mimi naitwa Juma Al-Khatibu, ni mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA Taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Tanzania. Nimepokea kwa mshtuko kwanza makamu wa rais kujiuzulu kwake, lakini baada ya kutafakari na kufikiri nikasema ni uwajibikaji. Ametumia nafasi yake vizuri, tumpongeze, ameonyesha mfano mkubwa, na viongozi wengine basi si vibaya kuiga mfano huo, na wengine walishafanya hivyo. Kwa hiyo mimi naona hii ni jambo la kawaida la kidemokrasia na la kikatiba kabisa. Ameonyesha uvumilivu wa kisiasa, ameonyesha upevu wa demokrasia. Huyu ni mwanasiasa mkongwe, mimi namkumbuka tokea akiwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ana historia kubwa, tusimfikirie vibaya wala tusitafsiri vingine. Pia nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kujiuzulu kwake. Hii ni hatua moja kubwa kuonesha kwamba Tanzania demokrasia imekuwa, lakini pia ni katika fursa ile 4R ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Nimepokea taarifa za kujiuzulu kwa Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wananchi wengine walivyozipokea. Muhimu ni Watanzania tusiondoke kwenye reli na kwenye madai yetu ya msingi ya kutaka uwepo wa tume huru ya kimataifa itakayochunguza matukio ya Oktoba, na baada ya hapo tusiondoke kwenye madai yetu ya kuitaka katiba mpya ya wananchi, lakini mageuzi ya kimfumo, kiwepo kupata tume huru ya chaguzi huru ambazo zitaakisi matakwa ya wananchi ya wakati huo, na marekebisho ya mifumo yote ambayo tumeiona imekuwa ikileta changamoto katika kuendelea na kufurahia haki zetu za kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Amani Golugwa ni naibu katibu mkuu wa Chadema Bara. Tulitarajia jambo hili litatokea. Mara ya kwanza tulipomsikia Nchimbi akizungumza kwenye mkutano wa watetezi wa haki za binadamu hapa Dar es Salaam, maneno aliyoyasema ya utashi wake binafsi kuhusiana na haja ya nchi hii kuwa na katiba mpya, na akiwasihi watetezi, wanasiasa wapambane wapate katiba mpya. Tuliposikia ile kauli, wote tulijua kwamba kuna jambo litakwenda kutokea, kwa sababu Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hatuoni utashi wao. Pamoja na kwamba katiba mpya imeandikwa kwenye ilani, lakini huoni utashi, ile political will ya kuharakisha mchakato wa katiba mpya ili tuweze kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2029 na uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi hawana huo utashi kabisa, kwa sababu wanaona katiba mpya haitaweza kuwapa fursa ya wao kuchaguliwa kwa uchaguzi ulio haki, halali, ambapo wananchi wana nguvu katika sanduku la kura. Kwa hivyo kama wanasiasa na tunaofuatilia mambo vizuri kwa undani, hili jambo halijatushangaza, kwa sababu tulijua kauli ya Nchimbi ingemletea madhara makubwa sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiko tayari, kwa sababu utashi haupo. Jina naitwa James Mbatia. Nimepokea taarifa za kujiuzulu kwa makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi katika hali ya hasi, negative zaidi kuliko chanya, kwa sababu hili ni zao la migogoro hasi katika jamii, na jamii yote ambayo ikishaweka utaratibu, ule utaratibu usipofuata, hasa utaratibu wa kiutawala kisiasa, mazao yake ndio haya. Mimi jina langu naitwa Said Saidi, mwenyekiti wa chama cha AFP Taifa. Nimelipokea suala la Mheshimiwa Nchimbi kujiuzulu au kutaka kujiuzulu kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni kiongozi ambaye tunategemea kwamba ataweza kwenda na muhula huu hadi kufikia miaka 5 ya uchaguzi kwa ajili ya kupima uwezo wa CCM na ya jinsi gani umetekeleza sera zake na malengo makuu kwa wananchi. Lakini kitu cha kusikitisha ni uamuzi wake huu ambao ameutoa kwa ghafla na umeleta picha ndani ya Tanzania kwamba demokrasia imekuwa. Sasa inawezekana kwamba Mheshimiwa Nchimbi ameamua kujiuzulu
labda ana malengo makubwa zaidi baadaye, kwa sababu demokrasia inampa nafasi hiyo ili kwa ajili ya kujipima na kujipanga upya kwa kipindi kijacho, kwa sababu amejiuzulu makamu wa rais, hajajiuzulu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Naam, ni baadhi ya wanasiasa hao nchini Tanzania. Na kwa kuangazia zaidi taarifa hiyo, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa za Tanzania na kimataifa, Mohamed Issa. Kwanza anaelezea Rais Samia Suluhu Hassan kuridhia kujiuzulu kwa makamu wa rais kuna maanisha nini? Rais kuridhia kwanza ni mchakato tu wa kikatiba, kwamba ikiwa kiongozi yeyote wa serikali anaamua kujiuzulu, awe ni makamu wa rais, awe waziri mkuu, awe waziri wa kawaida, mkuu wa mkoa au kiongozi yeyote wa serikali, na akawa amewasilisha ombi la kujiuzulu kwa mheshimiwa rais, hilo ni swala la kikatiba. Yeye kuridhia ni kwamba ameridhia kile mtu alichokisema, kwa sababu kuongoza ni hiari ya mtu na kuamua kutokuongoza pia ni hiari ya mtu. Na huko kujiuzulu kwa makamu wa rais, hii inatoa picha gani kwa chama tawala cha CCM, Chama cha Mapinduzi? Kwa kweli kujiuzulu huku kumekuja na masuala mengi ya watu kujiuliza. Kwanza, inaonekana kama vile kuna kutokuelewana ambako kupo kwa muda, hali ya hewa ya kuonyesha kwamba kuna msongo kati ya uongozi wa nchi, na kujiuzulu kwa makamu wa rais kunaweza kuwa ni matokeo ya hali ambayo ilikuwa inaonekana. Kwa sisi wafuatiliaji wa mambo, ilikuwa ni swala tu ambalo unasubiria kwamba litaibukia wapi, na moja kubwa tulioliona sisi ni kama vile kuanza kuonekana kukosekana uwajibikaji wa pamoja, yani kitu kinachoitwa collective responsibility kati ya rais na makamu wake. Kuna kauli za kupingana ambazo zilionekana kutoka kwa upande wa makamu wa rais, na mpaka pengine ikaonyesha ndani ya chama pia kulikuwa na manunguniko, na kama tulivyowahi kusikia mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi bungeni akisema serikalini kuna Yuda. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali, we Yuda ni yupi? Lakini kwangu mimi binafsi niliona ni swala la kutafsiri tofauti ya hali ya mambo ilivyo, hasa kwenye swala la mchakato wa katiba mpya. Msimamo wa mheshimiwa rais na msimamo wa makamu wa rais aliyejiuzulu ilionekana ni vitu vinavyopingana. Mwanzoni iko ndani ya ilani ya chama kwamba ndani ya siku 100 mchakato wa katiba utaanza. Matukio ya Oktoba 29 yakabadili kabisa hali ya mambo ilivyo. Msimamo wa rais ukawa sasa tutaingia kwenye mchakato wa katiba baada ya kutatua matatizo yaliyoko. Lakini inaonekana makamu wetu wa rais alikuwa kama vile ana reservation, yani kama vile kwamba jambo hili lisipotekelezwa inaonekana tuliahidi wananchi hewa. Kwa hivyo kama picha ya kupingana juu ya hilo, na lilionekana wazi alipokuwa anazungumza makamu wa rais na wanaharakati katika matukio mojawapo yaliyopita. Kwa mujibu wa maelezo uliyotoa, sasa unadhani ni mtu gani, kwa mtazamo wako wewe, ni mtu gani anaweza kurithi nafasi hiyo kwa kuzingatia mazingira yaliyomfanya makamu wa rais kujiuzulu? Kwa kweli haya ni maswali ambayo sasa yameibuka. Watu waliona kama vile Dr. Emmanuel Nchimbi alikuwa amekaa uzuri kwenye nafasi ile, ametosha yani kwenye nafasi ile. Kuna kauli zinazosemwa hapa na pale kwamba miongoni mwa wanaofikiriwa kuwa katika nafasi ya makamu wa rais ni pamoja na Dr. Mwigulu Nchemba. Kwa nini atoke kwenye waziri mkuu mpaka aende kwenye makamu wa rais? Huone kwamba nafasi aliyokuwa nayo inatosha? Inawezekana kwamba rais anaweza kaamua kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na akamteua Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kuwa makamu wa rais. Mimi ninavyoona kwa ukomavu wake na uzoefu wa mambo ya serikali, uongozi wa serikali, kwangu binafsi angefiti sana katika nafasi hiyo, lakini kama ulivyosema ndio itapelekezea kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Lakini pia yuko Profesa Palamagamba Kabudi, mtu mzima huyu, anaweza kwenye nafasi hiyo akafiti akatosha kwenye nafasi hiyo. Lakini pia namuona Profesa Kitila Mkumbo, lakini itabakia kuwa ni maamuzi ya mheshimiwa rais mwenyewe nani awe makamu wa rais. Kwa hali ilivyo sasa, unaonaje mustakabali wa makamu wa rais aliyojiuzulu Emmanuel John Nchimbi kisiasa?
Mimi ninavyoona kwamba kujiuzulu, wanasema msemo wa Kiswahili ule, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kwa hili alichofanya Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, mimi naweza nikasema kinaweza kikawa kikamjenga kisiasa pia, kwa sababu kujiuzulu bila kulazimishwa kujiuzulu ni ukomavu mkubwa sana wa kisiasa. Unaona hali ya hewa hapa, siwezi kuendelea kuwepo, unasema jamani, mimi ninaachia ngazi. Itakapokuja kwenye nafasi ya kupata fursa nyingine, pengine hata ya juu zaidi ya nafasi aliyokuwa nayo, hili linaweza likaja kuwa na mchango mkubwa sana huko mbele, kwamba ni mtu ambaye si mwenye kung'ang'ania madaraka, kinyume na wapinzani wake wanavyoweza wakaona kwamba labda limembomoa na kumuondolea haiba yake ya kisiasa. Sasa haya yote inatupata sura gani kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2030 kumrithi Rais Samia? Utakuwa ni uchaguzi wenye mshike mkubwa sana, sababu kwanza bado tuna msururu wa watu ambao walishaonyesha nia ya kugombea urais toka mwaka wa 2005. Mara zote wamekuwa wanakosa nafasi hiyo, na utakuwa ni kama vile sasa uchaguzi uhuru, hasa kwenye Chama cha Mapinduzi, kwamba watu sasa watajitokeza katika timu kubwa kama ilivyokuwa wakati ule wa 2015. Wagombea walikuwa wengi, au 2005 wagombea walikuwa wengi kiasi kwamba inakuwa kazi kuwaengua mpaka uje mkapate mmoja, na jambo ambalo huwa linakuja kusababisha kuwa na makundi mengi katika chama. Kwa hiyo mwelekeo wa mwaka 2030 unaweza ukaanza kuona kwa tukio hili lililotokea hapa sasa hivi. Bila shaka Dr. Emmanuel Nchimbi huwezi ukamwondoa kuwa miongoni mwa wale wanaweza wakawa wagombea kwenye kiti cha urais. Moja kwa moja tuzame katika taarifa tulizokuandalia. Uchambuzi wetu unaanzia huko nchini Tanzania, ambako Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu la makamu wa rais Balozi Emmanuel Nchimbi kuanzia tarehe 4 Septemba mwaka 2026. Taarifa iliyotolewa jana usiku na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka ilisema kuwa taratibu za kikatiba za kumpata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwingine zitachukuliwa. Mohamed Helef amefuatilia aliyojiri na kutuandalia ripoti ifuatayo. Awali, katika barua yake aliyochapisha kupitia mitandao ya kijamii hapo jana, Nchimbi alibainisha kuwa alishamwandikia Rais Samia kuomba kuondoka kwenye wadhifa wa msaidizi mkuu, akinukuu ibara ya 50 na 149 za katiba ya taifa hilo la Afrika Mashariki. Kwenye barua hiyo, Nchimbi alifichua siri ya makubaliano yake na Rais Samia, akieleza kuwa tangu anaapa mwaka mmoja uliopita alikuwa amemwahidi kumpa nafasi rais pale atakapohitaji mabadiliko. Sehemu barua hiyo inasomeka na hapa nainukuu: "Nimhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa siku yote akiwa hahitaji makamu mwingine wa rais, nitaachia nafasi hii. Nimejiridhisha pasipo shaka kuwa anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu." Mwisho wa kumnukuu. Ama ikiwa hiyo ndio sababu pekee ya makamu huyo wa rais kujiuzulu au la, bado mjadala mkali katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Lukman Maloto, mmoja wa wachambuzi nchini humo, anaona kuwa vyote iwavyo, uamuzi wa Nchimbi ulikuwa kwa busara. Binafsi naona amefanya uamuzi wa busara, kwa sababu kwa muda mrefu Emmanuel Nchimbi alikuwa kama jeshi la mtu mmoja ndani ya serikali. Ungemuona waziwazi kwamba alikuwa haendani na mirindimo ya serikali iliyoko madarakani, na matamshi yake yalikuwa dhahiri, na usingemuona wakati wowote akichukua ule uwajibikaji wa pamoja. Muda mfupi baada ya barua hiyo kusambaa, Ikulu ya Tanzania ilitoa tamko rasmi kupitia taarifa iliyosainiwa Katibu Mkuu Kiongozi Moses Kusiluka, ikithibitisha kuwa Rais Samia alikuwa amepokea na kuridhia ombi la kujiuzulu kwa Nchimbi. Taarifa ilibainisha kuwa taratibu za kikatiba za kumpata makamu mwingine wa rais zingilianza kuchukuliwa mara moja ifikapo tarehe 4 mwezi wa Septemba. Kikatiba, Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa na jukumu la kumteua mtu mwingine kwa makamu wa rais, lakini ambaye lazima awasilishwe bungeni kwa ajili ya kupigwa kura ya ithibati kwa zaidi ya 50% ya kura zote za wabunge. Itakumbukwa kwamba bunge ya Tanzania linatawaliwa na chama kilichotawala CCM kwa zaidi ya 80%. Uamuzi wa Nchimbi kuondoa kwenye nafasi yake ulitanguliwa na uvumi muda mrefu mitandaoni na hata kwenye vyombo rasmi vya habari juu ya uwezekano wa hatua hiyo kuchukuliwa. Wakati wengine wakitaja tofauti za ndani za kisiasa katika Rais Samia, wengine wanahusisha na siasa za uchaguzi mkuu wa 2030, licha ya Nchimbi mwenyewe kutangaza kwamba ameachana kabisa na siasa. Wachambuzi wa mambo wanabainisha kuwa kutoa nafasi kwa wazi kuanzia tarehe 4 mwezi ujao, mchakato huu huenda ukafanya kwa haraka ili kuzuia ombwe la kiuongozi katika mamlaka ya juu ya nchi.
Ni taarifa yake Mohamed Helef. Wakati taarifa za Nchimbi kujiuzulu zikizua taharuki nchini Tanzania na mijadala ikiendelea kufuatia hatua hiyo iliyowashtua wengi, swali kubwa liloibuka ni je, siasa za Tanzania zimefikaje hapo? Mwenzangu Lilian Mtono alizungumza na Doto Bulendo ambaye amekuwa akifuatilia kwa kina kutokea huko Mwanza, Tanzania, na alianza kwa kusema, kama unakumbuka kiapo cha makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi, alisema amejiandaa kumsaidia ipasavyo Rais Samia Suluhu Hassan katika nafasi ya urais, yeye akiwa makamu wake. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, joto la siasa la Tanzania ambao lilikuwa linasukumwa zaidi na yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu, taratibu viongozi wakuu walionekana wanapotoka nje ya umma, kulikuwa kuna kauli za kukinzana, hali ambayo ilisababisha wafuatiliaji wa siasa za Tanzania kuanza kuona kama kuna kutokuelewana kwa mitazamo juu ya yaliyotokea Oktoba 29. Wapo wengine wanaoona, Doto, kwamba Dr. Nchimbi amewasaliti. Ni majuzi tu alinukuliwa na vyombo vya habari akiwataka Watanzania kupigania katiba mpya, lakini sasa muda mfupi baada ya hapo anajiuzulu. Wanaona kana kwamba amewaacha njia panda ambayo yeye mwenyewe ni kama alifungua kwa ule mtizamo ambao ameuonyesha tena akiwa kiongozi mkubwa serikalini. Upi mtizamo wako? Kweli kwamba wakati akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa asasi za kiraia nchini Tanzania, aliwahamasisha Watanzania kwamba wapiganie katiba mpya, lakini leo hii barua yake inatoka mitandaoni kwamba ameachia ngazi. Wengi walidhani angeisukuma kutoka ndani, lakini kutoka kwake nje wengine watafsiri kwamba labda anakuja kutekeleza kile ambacho aliwahamasisha Watanzania kuisaka katiba mpya akiwa nje ya mfumo wa kiserikali. Na wewe mwenyewe unaonaje? Ni ngumu kwa sababu Nchimbi amekuwa ana rekodi za kujiondosha pale inapotokea kutokuelewana. Alifanya hivyo mwaka 2014 wakati wa sakata la Operation Tokomeza. Mwaka 2014 aliachia nafasi ya waziri wa mambo ya ndani. Mwaka 2015 alipingana na maamuzi ya kamati kuu kukata jina la Edward Lowassa. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anachukua maamuzi magumu. Ipo mitizamo mbalimbali sasa inaibuka tena kuhusiana na matukio ya kujiuzulu. Kumekuwa na mfululizo huu ambao umeshuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni. Kama mfuatiliaji, Doto, na mwandishi wa habari, hali hii kwa ujumla inatoa picha gani pana ya kisiasa na kiutawala nchini Tanzania? Bado kuna changamoto nadhani ya kikatiba Tanzania. Kwa mtazamo wangu, karibu serikali zote zimejikuta zikipita katika mazingira haya ya viongozi wakuu kuachia ngazi, nadhani isipokuwa wakati wa Rais Magufuli na pia Rais Mkapa. Nadhani hii ni changamoto ya namna ya viongozi kuwa na mamlaka yao ya kujisimamia, lakini pia inawezekana ile dhana ya uwajibikaji wa pamoja, baadhi ya viongozi wakubaliana nayo ndani ya serikali, hivyo kuna kipindi wanachukua uamuzi wa kuwajibika tofauti na serikali. Na kwa ujumla, hatua hii inaandika historia gani mpya ya kisiasa nchini humo? Nadhani inaweka historia katika utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye toka ameingia mwaka 2021 anaweka rekodi ya kufanya kazi na maspika 3 na mawaziri wakuu 2 na makamu wa rais 3 sasa. Kwa hii ni historia ambayo Rais Samia Suluhu Hassan atapokuwa anatoka ataweka rekodi hiyo ambayo haikuwahi kutokea kwa watangulizi wake. Ni Doto Bulendo, mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za Tanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Lilian Mtono.